Pendwa mtazamaji, kwa majina naitwa Mr. P. Grace. Na hapa niko katika eneo la Rungai, vile ambavyo unaona. Karibu ni ngoyo lakini ni sawa tu, ina mambo. Na sasa nataka nikuelezea kwamba mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hili. Na unajua ya kwamba mambo ni mengi, lakini mambo yamekuwa yakiendelea katika eneo hili. Na ni kweli kuna mambo ambayo kwa kweli wewe mtazamaji ungependa kuyaona. Na ndio ninasema hivi kwa sababu mambo haya ni mambo ambayo yanafaa kudhibitiwa, na ni mambo ambayo ni mambo. Na mambo haya kweli ningependa kumuita rafiki yangu ambaye kwa mahali hapa ili aweze kuje aelezee mambo haya ni mambo namna gani. Na kwa kweli ni mambo ambayo yamesumbua watu, ni mambo ambayo kwa kweli hata wewe mtazamaji sijui kama ungependa kuyajua ni mambo yapi. Mimi pia siyajui ni mambo gani. Lakini ni vizuri tuweze kujadiliana, tuweze kujua ni mambo gani, ni mambo gani. Kwa hivyo sikuwa na mambo ambayo ningetaka kuambia, lakini asanteni sana kwa sababu ya kutaka kujua ni mambo gani. Jitafutie mambo hayo hata wewe pia ujue ni mambo gani. Kwa Biblia utapata mambo hayo. Asanteni sana watazamaji, na usisahau kuhit hiyo subscribe button ili tuweze ku encourage this media app, P. Grace Creatives. Talanta lazima itambaye namna gani? Sisahau pia kushare hiyo linki. Asante.